yangu jina ni mjukuu wa Bunduki. Nyamazeni. Mheshimiwa Buldosa, usije ukadaa wa Kenya. Usije ukadaa wa Kenya kwamba una unga ya shilingi 60. Siasa usikuje na mambo ya uongo. Hiyo mdomo tamu tamu ndio Rais William Ruto alidanganya nayo. So lazima tukubaliane sisi wote. Aidha Gachagua aende, jinsi mbunge mwenzangu ametamuka. Swala ambalo ninauliza mbunge mwenzangu. Je, umeenda katika kwenye public hospital uka confirm kuna dawa? Katika kwenye Kiswahili. Jibu ya kwamba hautanijibu kwa sababu ya kwamba hauna time ya kuangalia ile maslahi ya mwananchi kawaida, lakini uko na time ya kuangalia maslahi ya wanasiasa ambao wakufaidi wewe katika maisha ni mwako huko jobless ukipiga kelele. Mimi kama Mkenya lisi, swala ambalo tunatajua kwamba mafuta imeteremshwa shilingi 8.89. Unafaa kufahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto, ndugu wa Yesu Kristo toka nitoke tumbo moja, alipata ya kwamba mafuta tulikuwa tunauziwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta the former president kwa shilingi 159. Ndugu wa Yesu Kristo mtakatifu alipandisha mafuta hadi shilingi 211. Amekuiba miaka 2.5, sasa anakuteremshia. Then unapiga makofi, inamaanisha mimi na wewe ndio wajinga. Aswa wale ambao wanasifu serikali ya Kenya kwanza. Mheshimiwa Rais hata akipewa miaka 2000 atawala kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Ata deliver nonsense na uongo. Hiyo ndio Mheshimiwa Rais anaweza deliver. Mheshimiwa Ruto, mbunge mwenzangu amesema kwamba hatutaki siasa ya sympathy. Ruto mwenyewe alichaguliwa kwa sababu hakituradaa katika kwenye makanisa, yeye ni bishop. Yeye ni pope. Yeye ni mtakatifu akimwaga machozi katika kwenye madhabahu. Leo wa Kenya ndio wanamwaga machozi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali lake. Katika kwenye. Ndugu yangu Mkenya, tusiadaiwa na hawa vigogo. Ya kwamba lengo ya hawa vigogo ni kutajirika, ni kujilimbikizia mali katika kwenye mfuko zao na zina zao ya benki. Lakini mimi na wewe tunabaki tukijikuna na tukijigwara na mayo kwa sababu hatuna lolote. Swala ambalo tunataka kusema, kifo ya Gachagua ngoje tangazwe. Kama unataka kuua uende mpesi umwe hapo. Nataka kusema hivi. Lengo yetu kama wa Kenya, nani yetu kama wa Kenya, tunao viongozi wazuri ambao ni wadilifu ambao wanafaa kuchukua tamu waongozi. Lakini mimi kama mjukuu siwezi support Ruto kwa mambo yangu binafsi kama Mkenya ambaye ni mliposhuru. Mheshimiwa Rais alituambia kwamba yeye akichaguliwa hatakubali kuhangaisha mtu yoyote, awe mdogo awe mkubwa. Serikali ya William Ruto amehangaisha watu sana hapa Nairobi na Kenya mzima. Tumeona hai katika ile bunge letu Mheshimiwa William Ruto ametuhangaisha. Tulikuwa na hapa nyuma tulikuwa na miti. Ruto alihangaisha hiyo miti kafa. Hiyo pia uoni bado unakuja kusifu Ruto kama bunge letu ambayo tulikuwa na miti, Ruto yeye serikali yake ilichangia kukatwa hiyo miti. Ni wapi Ruto ambaye anakusaidia? Kama bunge lako ndio mtu Ruto amekata miti. Ni faida gani unapata kwa serikali ya William Ruto? Mheshimiwa Rais William Ruto, kulingana mimi kama mliposhuru, Mheshimiwa Ruto alisunguka katika kaunti zote 47. Na ninakumbuka matamshi ya Mheshimiwa Rais alipokuwa kule Kajiado na Manga, boda ya Kenya na Tanzania, akitamuka ya kwamba hakichaguliwa naomba na narai wale watu kutoka katika maeneo kule ya Namanga ya kwamba wasaidie yeye kama rais achaguliwe, kisha kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta na Prime Minister Raila Amolo Odinga hawajawahi lala njaa na waelewi masuala ya kulala njaa. Yeye ndiye aliyewahi lala njaa. Leo hii Mheshimiwa Rais ndugu wa Yesu Kristo mtakatifu Pope William Ruto Samuel, Commander in Chief, amesahau ya kwamba alilala njaa. Akasahau ya kwamba alienda shule bila kuvaa kiatu kwa miguu. Leo hii wale wazazi ambao wanahangaika ni wazazi kama sisi. Kama uko na mtoto mmoja
watoto wawili, watoto watatu. Hao ndio wazazi ambao wanahangaika hapa Kenya zaidi, kwa sababu ni sisi bado tunalea. Sijajua William Ruto analea wapi, kwa sababu alimaliza mambo ya uzazi. Jambo lingine ambapo nataka kusema hivi, ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto alituambia kwamba hakuna siku ataongeza gharama ya ushuru ili pande. Leo hii Mheshimiwa William Ruto ametoa ushuru katika kwenye 8% hadi 16%. Bado unakuja